Moja kati ya hoja ambazo zimekuwa zikijadiliwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni hoja ya goalkeeper namba 1 wa Simba na goalkeeper namba 2 wa klabu ya Simba, Beno David Kakolanya na Aish Manula, ambao wote walicheza kwa kugawana vipindi, kwa maana dakika 45 kwa mmoja na mwingine dakika 45 katika mchezo wao dhidi ya wagosi wa Ndiba Coastal Union kutokea jijini Tanga katika mwendelezo wa ligi ya kandanda ya Tanzania NBC Premier League katika msimu wa mwaka 2022-2023. Hoja imekuwa ni nani ambaye anastahili pengine kuondoka na clean sheet kati ya Manula na Beno David Kakolanya. Sasa kabla sija kuunganisha na majibu kutokea kwa ofisa habari wa bodi ya ligi kuu ya Tanzania TPLB bwana Karim Boimanda kuhusiana na ni nani ambaye anapaswa kupewa clean sheet kati ya Aish Manula na Beno Kakolanya, ambao kila mmoja ametumia dakika 45 kukaa langoni kwenye mchezo wao dhidi ya Coastal Union. Kwanza naomba nikufahamishe uainisho ambao unapaswa kuweza kufahamu wewe na ikusaidie zaidi kwenye kung'amua haya mambo. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa takwimu, hasa kwa kila mchezaji amefanya nini uwanjani na kama amefunga goli ngapi, amepiga pasi ngapi, amekimbia kilomita ngapi, ametoa assist ngapi. Hivyo takwimu za kila mchezaji huandikwa katika karatasi maalum. Sasa hebu tuanze kwanza na neno lenyewe clean sheet. Clean sheet hili ni neno la Kiingereza lenye herufi mbili, kwa maana ya clean ikiwa na tafsiri ya safi kwa Kiswahili na sheet ikiwa ina tafsiri ya karatasi kwa Kiswahili. Hivyo clean sheet inamaanisha karatasi safi kwa tafsiri sisi, ama unaweza kusema hati safi kama ambavyo wataalamu wa mambo wamekuwa wakizungumza. Kwa nini waliamua kuita clean sheet? Ni kwa sababu wakati wa kuandika takwimu za wachezaji enzi hizo, mara nyingi walikuwa hawana tukio maalum la kuandika kwenye karatasi ya goalkeeper. Kwa maana karatasi ilikuwa inabaki empty bila maandishi, wakaamua kuita clean sheet. Kiufupi yani haijaandikwa, haijachafuliwa. Karatasi safi yani no important record to write a clean sheet. Ina maana goalkeeper asiruhusu goal hata moja, yani kiufupi asifungwe hata goli moja. Si ndio eh? Sasa kutokana na maswali ya kwamba kwenye mchezo wa Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club, Manula kadaka kipindi cha kwanza, Kakolanya kadaka kipindi cha pili, swali je, ni nani anayeondoka na clean sheet? Jibu ni kwamba ofisa habari wa bodi ya ligi Tanzania bwana Karim Boimanda anatujibu kuhusiana na swala hili, clean sheet ya Manula ama clean sheet ya Beno Kakolanya. Ya mchezo yeye kila mchezaji alicheza dakika 45, kwa maana ya kila mmoja amekuwa na dakika, alikuwa na muda sawa na mwenzake kwenye mchezo huo. Ndio. Na ubaya ni kwamba kanuni zetu sisi hazijaelezea kwamba clean sheet inapotokea scenario ya kitu huo ina anapewa nani. Lakini kwa sababu kanuni za ligi mara zote kwenye jambo ambalo halielezei ama halipo, tunaenda kuangalia wenzetu wanafanyaje, hasa FIFA ama CAF wanafanyaje, basi tunakwenda kule. Kwa mfano kwa FIFA sasa hivi wanachofanya ni kwamba ili goalkeeper hesabiwe kwamba amepata clean sheet, anatakiwa amecheza kuanzia dakika 60 kwenda juu. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia hilo moja kwa moja kwa sababu hilo ni jambo la takwimu, ni jambo ambalo pia linahusika kwenye masuala ya tuzo, na kuna kamati ya tuzo ina vikao vyake. Kwa hivyo nibakie tu kueleza kile ambacho ninachofahamu kwamba kwa sababu kanuni zetu hazijaelezea moja kwa moja, lakini kanuni za FIFA zinasema hivyo. FIFA zetu wanasema hivyo kwamba dakika 60 angalau dakika 60. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli nadhani tunapaswa mimi binafsi napaswa kulifuatilia zaidi kutoka kwenye hiyo kamati ili niweze kuwa na details ambazo zitakuwa thabiti. Oh yes, tumesikia ufafanuzi huo kutokea kwa ofisa habari wa bodi ya ligi ndugu Karim Boimanda. Sasa tumefahamu alichokifahamia, lakini ambacho mimi ninakifahamu ikiwa kama goalkeeper kalinda lango dakika nyingi uwanjani kuanzia dakika 40 na kuendelea, goalkeeper huyo atahesabiwa ana clean sheet, na hata akiumia na mwingine akaingia kama alivyoingia Beno David Kakolanya katika mchezo dhidi ya Coastal Union akadaka na asiruhusu goal, naye atakuwa ana clean sheet.
Kiufupi, wote watakuwa wameondoka na clean sheet, yani hati safi katika mchezo mmoja mmoja. Na ikiwa kama goalkeeper atakayeingia akafungwa, basi atakuwa kapoteza clean sheet, na goalkeeper ambaye alitoka atakuwa kapata clean sheet. Hivyo hata Beno David Kakolanya angefungwa kwa Manula, tayari angelikuwa na clean sheet yake katika mazingira ambayo yanaonekana. By the way, hii nimenukuu kutokana na asili ya neno clean sheet yenyewe, namna ambavyo lilianza, lilivyoandaliwa hadi kufikia hatua ya kuweza kuibuliwa kwa neno clean sheet, kwa maana ya wanasema karatasi safi kwa tafsiri CCC, si ndio? Kama ambavyo inaonekana. So kwa nini waliamua kuita clean sheet goalkeeper asiporuhusu goli katika mazingira ambayo alionekana? Maana yake anapewa hati safi, yani anakuwa msafi kwa sababu hajapata nafasi ya kuruhusu bao, kama ambavyo nimetoka kuzungumza hapa. Umeridhishwa na uainisho huko namna gani, ama una kitu cha kuongezea kuhusiana na hii scenario? Maoni yako please, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.